Bien, after the Kenya Cup final, game umeonaje? Game imekuwa saa. Kila kitu ilikuwa poa. Na vile inasemwa the best thing to win. We did our best. Kaimeenda KCB, we live to fight another fight. Na for you, team yenu ilikuwa gani na ulikuwa unexpect nini leo? Mi ni mse wa Kabras, tang rugby. Na vile tumeshindwa, bado haina shida. Though, I still believe we are still the best. And we live to fight for the next cup. Na as a fan from outside looking in, una believe ni nini Kabras wanafaa wafanye ndio next time washinde hii kikombe? Ni ile tu team discipline. Ile and they watch their meaning, their timing. Like vile game inaanza, game ilianza na mtu ashapatiwa yellow. That was very bad. So inafaa kuwa na team discipline, game iko smooth, and I believe we'll win. Though I still believe we're the best. The best. And looking on to the future, kuna games zingine zinakuja, kuna Nakuru Tenza, kuna Enterprise zinakuja, kuna Sevens. What should guys expect, you being a fan and a player also? Mimi kama fan, na mimi lazima tutashinda hizi vikombe zingine, tuko na uchungu sana, and vile kocha ameongea, na believe tunaenda kuweka match practice kwa timu yenyewe. So na naamini hizo na Enterprise, naamini tutashinda. Wasi wanaweza kufikiaje social media handle zako? IG unaweza nipata at bien underscore Brian 254. Facebook utanipata at Bien Shmurda. Okay, cheers, asante kuongea na sisi. Thank you. Easy.